agenda kulya kuno. Agenda kulya ne bawala bagirekera. Wali. I don't know. I'm going to go to the hospital.
Kwa yuri afumbi demi ya kawaba gana. Atenga bambi wakulia kumama wenzilo ngomu. Eh, ate vina agamba chifoli muzei. Hey, na. Kama tuwaji dami nari ya kutoke vitege. Selo. Vinga. Mwetemula wali anko we side ye wasirise.